Sasa nataka nikupe mawazo ya biashara 10 ambazo zimetengeneza matajiri wakubwa sasa kwa Tanzania na ambazo zinaendelea kutengeneza matajiri wakubwa na wengi wao wakiwa ni vijana. Kwenye hizi biashara 10 unaweza ukachagua biashara moja ambayo unaweza ukaifanya na baada ya muda kabisa na kuhakikishia unaweza ukawa na mafanikio makubwa. Unaweza ukaianza kwa udogo, mwisho wa siku ikawa ni kubwa. Unaweza ukaianza kwa ukubwa kama mtaji wako unaruhusu. Biashara ya kwanza ni kutengeneza pesa nyingi sana sasa kwenye sekta ya kilimo kibiashara. Biashara ya pili ni biashara ya kuagiza bidhaa nje ya nchi, sasa China, kwa sababu China bidhaa ni bei nafuu sana, na kwa sababu sasa hivi Watanzania wengi wameibuka kwenye biashara, basi wewe unaweza ukawa unaagiza bidhaa China, aidha kwa kwenda au ukajifunza kuagiza kupitia na Alibaba pamoja na Tabu na mitandao mingine ya China. Kikubwa hapo unaweza ukajifunza namna ya kuagiza, lakini pia ukajifunza namna gani ambavyo unaweza ukaepuka utapeli pamoja na kuuziwa bidhaa ambazo hazina ubora tofauti na zile ambazo umeagiza. Lakini kimsingi kama utakuwa una uwezo wa kuagiza bidhaa China direct kutoka viwandani au kwa masupplier wakubwa, una uwezo wa kutengeneza faida sana, kwa sababu mwisho wa siku wewe utakuwa unawauzia wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo inatengeneza matajiri wakubwa sasa vijana. Ni siku hizi nimekuwa nikiona mabinti vijana wakiwa wakienda nje ya nchi ya sasa China kuweza kutengeneza pesa kupitia biashara na kuuza product mbalimbali. Kwa hiyo wewe pia unaweza kufikiria hii biashara na ukaifanya. Na sio lazima utafute pesa kwenda kusafiri nje, lakini pia unaweza kaanza kwa kuwa unaagiza mtandaoni kupitia Alibaba. Na kama haujui, mimi pia naweza nikakusaidia namna gani ambavyo unaweza ukaagiza bidhaa nje kupitia Alibaba. Nina madarasa ambayo nimekuwa nikifundisha watu online, lakini pia physical, lakini pia ninaandaa safari za kwenda China kwenda kujifunza juu ya mambo ya biashara. Kwa hiyo pia kama unatamani kwenda China na hujui sehemu gani ya kuanzia, mimi naweza kusaidia aidha kujiunga na madarasa, kuelekezwa au kukusaidia namna ya kwenda China. Hiyo ni biashara ya pili ambayo ni nzuri zaidi. Biashara ya tatu ni kuuza bidhaa kwa jumla. Hii tunazungumza kama chimbo, kutengeneza chimbo. Na kuuza bidhaa kwa jumla, yoyote ile bidhaa. Unaweza kaamua labda ukawa unauza furniture kwa jumla, ukawa unauza wafanyabiashara wengine. Unaweza kaamua ukawa unauza bidhaa za elektroniki kama vile ma TV, cameras, fridge, washing machine na vitu vingine vyote, au mavazi kwa jumla, ambapo wafanyabiashara wanaweza kawa wanakuja kununua kwako. Na hii tunaita chimbo, kwa sababu wafanyabiashara wamekuwa ni wengi, basi wewe unaweza ukawa ni giant, unaweza ukawa ni mkubwa wao. Na hiyo of course inahitaji mtaji mkubwa. Kwa kama una mtaji ambao unaweza kuwa unaagiza bidhaa na unakuwa unauza kwa jumla tu, basi unaweza kutengeneza faida sana, kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Lakini biashara ya 4 ni biashara ya chakula. Tunazungumzia migahawa, tunazungumzia biashara ya nafaka, tunazungumzia biashara ya hoteli. Ni biashara ambazo ni nzuri kuweza kuwekeza kwenye sekta ya chakula. Na sekta ya chakula kama unawekeza kwa mtaji mdogo, unaweza kaanza tu kidogo kwa kefu ukaenda unakuwa. Sasa kisha kwamba unalenga ile maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa, sasa kama migodini ambapo watu hawapiki wenyewe, kwenye mahosteli, kwenye maeneo ambayo ni stendi, ukawekeza kule na kidogo kidogo ukaenda ukakua, mwisho wa siku ukaweza kujenga jina. Biashara ya 5 sasa ni kuwekeza kwenye burudani. Tunapozungumzia kwenye habari na burudani, ni kuwekeza kwenye mambo ya digital. Sasa hivi kwenye digital, lakini pia ma DJ, muziki, tamthilia, ukawa mwandishi wa tamthilia au ukawa mwigizaji, kwa sababu sasa hivi kuna uhitaji mkubwa. Kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho tunalipia vingamuzi. Kwa hiyo makampuni yanatengeneza pesa nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kaingia kwenye uandaji wa tamthilia au kwenye eneo lolote lile, kwenye kurekodi videos na kutengeneza movie mbalimbali, kwa sababu bado watu wanahitaji entertainment. Kwenye vichekesho unaweza ukawa manager au ukawa mchekeshaji mwenyewe, ukawa unaandaa matukio au ukaanza kutengeneza content. Mwisho wa siku ukatengeneza pesa kupitia matamasha, au ukatengeneza pesa kupitia mitandao, kutengeneza pesa kupitia matangazo ambayo unaweza kuwa unatangaza brandi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye sekta ya habari na burudani ni sekta ambazo bado zinakuwa sana. Na
Kwa sababu dijitali inakuwa, matumizi ya mitandao ya kijamii yanakuwa, basi wale watu ambao wamewekeza kwenye burudani wataendelea kutengeneza pesa zaidi. Na biashara ya 8 ni biashara ya usafirishaji pamoja na usambazaji wa bidhaa, delivery. Lakini pia unaweza kuanzisha kampuni ya usafirishaji ambao kwa unasafirisha mizigo. Ni biashara ambayo inakuwa kwa kasi sana, kwa sababu ni ukweli pia kwamba wafanyabiashara wengi tunategemeana. Huko Dar es Salaam unamtegemea mtu wa Mtwara anunue bidhaa yako. Mtu wa Mtwara anategemea kuleta korosho Dar es Salaam. Mtu wa Shinyanga anategemea kuleta mchele Dar es Salaam. Mtu wa Dar es Salaam anategemea kutuma labda nguo Shinyanga. Kwa hiyo watu wote wanahitaji mtu ambaye anaweza kawa anasafirisha mizigo. Kwa hiyo